Naam, hapa Songea moto umewaka. Tunasema kumepambazuka. Mkoa wa Ruvuma sasa imekuwa ni mshike mshike pa moto. Majira ya saa 6:30 hivi ndege aina ya Bombardier imeshuka hapa ikiwa na wachezaji na viongozi wa timu ya Simba Sport Club. Ikumbukwe kwamba ni kuelekea nusu finali za Azam Federation Cup ambazo zitafanyika hapa Songea katika uwanja wa Majimaji siku ya 26, itakuwa ni Jumamosi. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kuweza kufika salama ndani ya mji wa Ruvuma. Tumekuja karibuni na wachezaji wote. Nafikiri wachezaji waliobaki ni wale ambao tu wana matatizo, mchezaji kama Ibrahim Ajibu, Jonas Mkudi ambaye tunafahamu matatizo yake, lakini waliosalia karibuni wote tumekuja nao. Kwa nafikiri hali ya hewa ya Ruvuma sio mbaya, tumekuta na tumekuja vizuri. Nafikiri tutakuwa tunasuka karibuni 4 kabla ya mechi yetu. Maandalizi yetu yatakuwa mazuri kwa katika mchezo huu. Sawa, matarajio pengine ya wapenzi wa soka ndani ya mkoa wa Ruvuma, hasa wale wa Simba, wangependa kumuona pengine Manula na Daka, lakini mechi ya jana wakati mnacheza pale na Mbeya City ameonekana akiwepo Kakolanya. Pengine Manula kuelekea nusu finali hizi atakuwepo au kuna changamoto pengine? Nafikiri tumesafiri na wachezaji wote kama nilivyokuambia, wachezaji ambao kusafiri ni hao, na wote ni wachezaji wa Simba na kila mmoja ana haki ya kupewa nafasi na kuweza kucheza. Kweli mechi iliyopita Manula hakuweza kucheza, Daka Beno, lakini tumesafiri na wote. Kwa tutaangalia katika siku tatu hizi ni nani yuko vizuri kwa ajili ya mchezo katika mechi ya Azam. Kwa hiyo mtu yoyote atakaye perform vizuri katika siku tatu hizi basi ana nafasi ya kuweza kucheza katika mechi ya Azam. Na mimi kufika kwangu hapa ilikuwa ni kukuonyesha jinsi wao walivyoshuka hapa na wametumia chombo cha kwetu kwa maana ya Bombardier ambayo ni mali ya Watanzania, na wao ndio walioipeperusha bendera ya Tanzania kimataifa wakiwa wanashiriki ligi ya vilabu bingwa Afrika. Na leo wameshuka nyumbani kwa ajili ya kuja kusakata kabumbu hapa kuelekea katika nusu finali hizi wakiongozwa na mwenyeji wao wa ardhi hii ya Songea, Elasto Nyoni, ambaye naye tutazungumza naye, na ikumbuka aliahidi kwamba atakuja na tiketi 50 kwa ajili ya ndugu zake wa manispaa ya Songea na mkoa wa Ruvuma kwa ujumla. Kiujumla tumejiandaa vizuri na tumeweza kuja mapema kuendelea kujiandaa kwa ajili ya hiyo mechi ya Jumamosi, na imani kwamba tutaendelea kujiandaa vizuri ili tuweze kupata matokeo vizuri. Leo umekuja Songea, kumbukumbu gani ipo kwenye kichwa chako ukiwa unacheza katika uwanja wa Majimaji? Kumbukumbu yangu kwamba niko nyumbani. Mimi nimezaliwa hapa na nimekulia hapa. Kwa hiyo ni hapa nimerudi nyumbani. Kwa hiyo sina wasiwasi, na imani ndugu zangu watajitokeza kwa wingi sana waje kunipa support katika timu yangu. Lakini vile vile jana kwenye interview ya jana nilifanya kwamba nilisema kwamba nitajitolea tiketi 50. Hiyo nikishafika hotelini nitaongea na viongozi wangu ili tujue kwamba tunafanyaje tiketi, watu watazipataje. Kwa hiyo hicho ni kikubwa, ila nawaomba sana wale wanasongea wenzangu waweze kujitokeza kwa wingi siku ya Jumamosi kuja kunipa support. Tunawashukuru mashabiki wetu kuja kujitokeza kwa leo. Tunashukuru kwa nini, tunaomba tu waweze kujitokeza kwa wingi katika mchezo wetu huo na Azam, waweze kuja kusupport. Sisi tunachoahidi tutapambana kwa ajili ya timu na Mungu atasaidia, tunaamini tutapata matokeo mazuri. Naam, kama unavyoona ndege sasa baada ya kuwashusha wachezaji wetu na sasa inapiga inaonyesha moja kwa moja muda wowote kwanza sasa hivi inapaa kuelekea Dar es Salaam. Lakini nasema jiji la Dar es Salaam limehamia Songea, kwa maana ya kwamba zile timu kubwa ambazo watu walikuwa wakizishuhudia kwenye TV basi wanakuja kuziona live kwenye uwanja wa Majimaji. Lakini kwa wale ambao watashindwa kufika kwenye uwanja wa Majimaji, basi wana nafasi kubwa sana ya kuweza kufuatilia kupitia Azam TV. Kwa hiyo kazi yako ni moja tu, kujaza vifurushi vya Azam ili uweze kutazama soka hii siku ya 26. Itakuwa ni bonge la soka ama bonge la mechi ambayo haijawahi kutokea ndani ya mkoa wa Ruvuma. Kutoka katika uwanja huu wa ndege Songea hapa manispaa ya Songea mkoani Ruvuma, mimi ni Mawazo Mwijengo.
Azam Sports.